Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na sakata la mashabiki wa Simba Sports Club kupigwa katika michezo ya Dar es Salaam Africans linaendelea kuchukua sura mpya, na hii ni baada ya afisa habari wa Dar es Salaam Africans Hassan Bumburi kuelezea chanzo cha vurugu hizo. Kwa hiyo Yanga hatuwezi kuvumilia kuona mtu kumbe anakuja, sisi tunajua anakuja kushangilia, alafu anakuja pale anasema alikuja kutuhujumu. Mtu ambaye anakuja kukudhuru wewe, haijalishi anakudhuru kwa maneno, haijalishi anakuja kukudhuru kwa nini. Hatuangalii uongo au ukweli wa kauli yake. Tunaangalia athari ya kile ambacho timu yetu inakipata. Kwa mashabiki wana hasira kutokana na hizo kauli ambazo zinazungumzwa na hao mashabiki wa Simba. Alisema wazi, nimekuja hapa sisi yetu tuhakikishe Yanga anafungwa, anapoteza, sisi nini, mambo mengi tunayafanya sisi. Kule kujinasibu kule hatukuchukulia kama ni mtani wa jaji. Tunachukulia kwamba wamekuja kutuharibia, sio tena kuja kushangilia mpira au kuja kufanya kama vile ambavyo wamekuja kufanya mashabiki wengine. Naam, sasa pengine mbali na maneno haya ambayo naam. Kile kitendo. Naam. Hata kama ni wewe, mtu anakuja nyumbani kwako, anasema ni kwani nataka nije hapa na kisha haulali vizuri wewe na familia yako, na kisha baba hapati chakula kizuri wote mchukuliani. Utamchukulia ni mtani wa jadi. Next time utakuwa hata tahadhari naye. Ndio haya yanayotokea. Kwa hiyo kama Simba hawakemei watu wao na makauli zao zile, maana yake haya mambo yataendelea kujirudia. Sababu mashabiki wa Yanga wataona kwamba hawa wanatafuata kila sehemu, kumbe wana jambo lao zaidi ya kuja kushangilia mpira, na ndio haya yanatokea. Kwa hiyo viongozi tuwe makini sana kuwakemea watu wetu. Sisi tulikushawaambia mashabiki wa Yanga hatupendi hizi vurugu zote zinajitokeza, lakini mashabiki wa Simba wanakuja na kauli kama hizo za kejeli za kuonyesha kwamba wao wanakuja pale kwa nia mbovu dhidi ya klabu yetu ya Yanga, na ili aliweze kuvumilika hata kwenye refu kwa kawaida. Ukishaona mtu anakuja anajitamba kutumau, lazima uchukue tahadhari ya kuwa naye. Kwa hiyo tuzichunge kauli zetu mashabiki, na sisi viongozi tupunguze namna ya jinsi mnavyosema ni utani wa jadi, kuwakejeli watu, kuwatukana, kuwadhalilisha, kwa sababu huku ndo kuna kupandikiza chuki. Tumekuwepo kwenye mpira kwa muda mrefu, tumeshuhudia matukio mengi yalikuwa yanapita wachezaji na nini na nini, vitu vingi vilikuwa vinafanyika na hakukuwa na matokeo ya uvunjifu wa amani. Kwa nini sasa hivi anaanza yanajitokeza? Kwa sababu viongozi tumekuwa baadhi yetu na kauli za jenga chuki, za kejeli, kauli za maudhi. Mpira haulezi pale kuna unamkera mtu yoyote, hata kama mimi nimekukimbia wewe kukera na kwamba mimi nakuja kukukera. Kero zina hazina uvumilivu brother. Kwa hiyo nini na uvumilivu? Kwa hiyo mimi nafikiri tuanze kujitafakari sisi viongozi na kauli zetu, lakini pia tujitafakari sisi mashabiki na kauli zetu dhidi ya mashabiki wa timu zingine. Kwa hiyo Yanga na Simba, hata kama akiwa kotini unamwambia maneno yale, mshabiki wa kotini lazima atapaniki. Next time atakuwa tahadhari na wewe. Huu tujitahadhari. Sisi tunakemea na tumesema hatupendi matukio haya yatokee, na tumewaambia mashabiki wetu waendelee kuwa na utulivu. Kwa hiyo Bumbuli, nyinyi mnaamini kwamba mashabiki wa Yanga wanawahujumu? Nasema hivi. Mashabiki wa Simba mnaamini hivi kwamba wanawahujumu? Hicho kisema hapa kuelewe vizuri kwamba sisi tunaamini mpira ni mchezo wa ungwana, lakini mashabiki wetu wanakerwa na hizo kelele ambazo tunasema na hao kwamba wanakuja uwanjani kufanya jambo fulani. Ndio maana nasema tuchunge kauli zetu. Ndimi zetu ndio zinaweza zikajenga amani au zikabomoa hiyo amani. Ndimi za sisi viongozi na ndimi za sisi mashabiki. Ni vizuri sana tukachukua tahadhari. Ndio maana sisi kama club tumekerwa na hicho kitendo, na tumeonyesha, tumesema mara ya kwanza kwamba haitendezi, na mara ya pili jana tumekemea, na hatutaki mashabiki wetu wajiingize huko. Lakini wakati sisi hatutaki mashabiki wetu wajiingize huko na hatutaki tena hii iendelee, lazima tuchukue tahadhari dhidi ya tunapozungumza maneno, hata kama ni ya utani wa jadi au hata kama ni ya nini, lazima tuchukue, kwa sababu hizi ndizo zinazojenga na zinajenga dhana potofu. Nilimwekeleza juu ya washabiki wa Simba, kama hauna hiyo clip ulikutumia, alafu ucheze hapo redio tafua watu watoe maoni yao waseme yule alikuwa anamaanisha nini, usiangalie kilichotokea tu pale, lakini angalie na hao mashabiki mzima mzima waliopita tukaona safari nao. Naam. Na kutokea hiyo kauli hakutokea hizi vurugu mechi, lakini baada ya juzi kusema walikuwa na safari na timu kwa ajili ya kuihujumu, maana yake Yanga lazima wachukue tahadhari. Naam, shukrani sana. Iko hivyo, na tuseme kwamba mashabiki tuachane na hizi vurugu mechi, lakini tuchunge kauli zetu tunapozungumza. Utani wa jadi huko, lakini tusichukulie utani ambao unavuka mipaka mpaka ukaingia sehemu ambayo mtu aone kabisa kwamba hawa hawaji kushangilia mpira, wanakuja kwa ajili ya kutudhuru. Hiyo itatuletea shida hapo baadaye. Maneno ya shabiki wa Simba Sports Club aliyosema Hassan Bumburi ni haya hapa.
Leo nilikuja kwa kazi moja kuhakikisha kwamba Yanga ikiwezekana yani itakiwafungwe. Sema tu ndo hivyo papatu kapata sare. Simeona kwamba alifungwa yeye, mechi kwa naisha vile. Sema papatu kapata sare. Yaani wewe kuhakikisha Yanga wanapata ushindi wanafungwa, ulikuwa una nini cha kuhakikisha kwamba Yanga wanapotea? Usitaki kuongea sana. Nakwambia kabisa nilikuja hapa kuhakikisha kwamba Yanga anaanza ligi vibaya na limefanikiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kama alivyosema ndugu yetu Haji Sande Manara, tuna miaka 7. Ukijumlisha mitatu sawa sawa na 10 ya kuchukua ubingwa. Hii ndio Simba bro. Hawatuwezi, tunawapiga in out. Na maanisha tuna ndani na nje ya uwanja. Kwenye uwanja wanakula 4, kwenye nje tu. Ni vema na viongozi hasa wasemaji wa hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga wakachunga sana kauli zao. Wajue tu kuwa neno moja linaweza kuleta vurugu kubwa sana na uhasama mkubwa. Burudani yetu ni soka. Wapo watu na ving'amuzi wamelipia, lakini wanaenda mabandani ili waweze kushangilia na kutaniana na wenzao. Tunakoelekea sio kwema kabisa. Ni vema utani uendelee kuwa utani, maana michezo ni furaha na sio uadui. Mambo haya yakiendelea, mamlaka zinaweza kuzuia mashabiki kuingia viwanjani, na hii itakuwa ni hasara kubwa sana kwa vilabu vyetu. Yewe shabiki, pasipo kugemea upande wowote, una maoni gani juu ya alichokisema Hassan Bumbuli? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja.